arvokas suunnitelma. And in this moment we can understand that it means that the church has a great value in God's plan. Na hii ni kusema ya kwamba kanisa lina dhamana sana katika mpango wa Mungu. Kun me ihmiset haluamme antaa jotain arvokasta rakkaallemme, me annamme hänelle kultaisen korun. When we want to give to our loved ones something valuable, we many times give something with gold. Tukitaka kuwapatia wapendwa ambao tunaowapenda kitu ambacho ni cha dhamana, huwa tunawatafutia kitu ambacho wakati mwingine kina dhahabu. Kun Jumala katsoo tätä seurakuntaa täällä Malindissa, hän näkee sen arvokkaana kuin When God kulta. is watching this church here in Malindi, He sees that you are like gold for Him. Na Mungu anapolitazama kanisa hili la Malindi, anaona ya kwamba ninyi ni watu wa dhamana kama jinsi ambavyo dhahabu ilivyo ya dhamana. Kun Jumala näkee tämän seurakunnan, hän näkee tämän myös yhtenäisenä. And when God